Sawa. President, mambo vipi? Ako wapi? Ako wapi? Thomas ako wapi, Thomas? Ndio yule pale anachukua. Thomas ako? Ah, sawa, ni sawa. Unaweza chukua tu from back. Lakini ukaribi, zoom in. Na umove, eh? Tuko umesimama hapo kizuzuzuzu. Ah, bas. Get a president. Yeah, what's up, bro? Mambo vipi? I'm good, I'm good. Unafilaje kuingia na hii convoy mkubwa hivi hadi mashabiki wan kama anataka kufaint bana? Mi nafurahi sana kuja nyumbani na nafurahi sana hakuna kitu hiyo beat hiyo. You know, yes I have fans around the world, I have fans around the country, lakini kuna kitu special about kukuwa home na kukuwa Madhare. Yes, simteremke tu kidogo basi. Unajua mtaki brand yangu ionekane hicho. Tayari ni president wakati ambako ulikuwa na wasili hapa. Kukatokea uvumi kwamba kuna vile you are planning to join any political seat around this area. Kama MP. Unasema uvumi hiyo ni rumors? Yes. Yeah, those are just rumors. Lakini 2037 ningekuwa nasimama Madhare ningekuwa nilipita kitambo. Mimi ni mtoto wa Madhare. Hawa si nime grow nao. Hawa si ndio walinipenda wa kwanza before Kenya inipende. You understand? So ningekuwa nasimama Madhare ningekuwa nilisimama hata last election na ningekuwa bunge saa hii. So right now ni kusaidia tu mtaa yangu sababu hii ndio mtaa imenilea. Hii ndio mtaa inajua uchungu wangu. Hii ndio mtaa inajua grade nilipata shule. Hii ndio mtaa inajua nikiteseka nikiwa na hustle najua kwa street and all that. So mi kukuja hapa ni ku give back kwa ile mtaa imenilea. Mimi nimelelewa na vijana hii area, nimelelewa na wamadha kutoka hapa. Hao ndio wase nilikuwa nakula kwao na lala kwao. Understand? As in sijui ni define aje. So tumesikia just the love about home. Tumesikia ume partner na some companies wenye wanapiga shughuli mzima. Unaweza tuelezea kuhusu hilo? Yeah, of course, Bahati Cup na Bahati mtoto wa Madhare initiative iko under Bahati Tena Foundation, ambayo ni foundation nikipata kidogo ni urusha hapo kiasi ya kusaidia wase wangu wa mtaa. Na leo nimeletwa na, you know, wale wase pia nimekuwa nikiwork now for a long time, which ni Odibets na Safaricom na pia friends from Nakada. Yeah. Eh, akichunga mtu asianguke. Hebu dunga. Kuna wakati Bahati Madhare ilikuwa inatambulika sana kwa mambo mabaya, uhalifu na nini. Yeah. Unaona umepungua uhalifu huo wakifanya mambo kama haya tournaments na nini? Unaweza semaje kuhusu lazima la tournament? Of course, Madhare ni mtana ni geto kama ile ingine. But Madhare pia tuko na heshima yetu. Ingekuwa huku ni kubaya mngekuwa mmeshika hizi vitu. Unajua hizi vitu by the way tunaweza zigeuza zikuwe biashara, eh? You understand? But si tuko na respect pia, na hiyo ndio kitu tunatry ku bring kwa mtaa sababu wale maboy nime grow nao. Na ukiangalia security yetu si polisi tu. Security yetu ni maboys. Ni wale wase wame grow na sisi hapa, watu wana understand hii vision. Na that's why wamesema hii initiative of course ni ya Bahati. Nikisema Bahati mtoto wa Madhare siongei tu kujihusu, naongea kuhusu mtoto wote mwenye amezaliwa hapa, mwenye ameteseke hapa. Tume lose maboy wengi juu ya crime. Mi kama ile shule nilisomea wasika nusu wameenda wamemadwa, na ni juu napata tu na job tuko idle na hizo vitu zote. So hii siku ya leo ni kucelebrate kitu tunaanzisha ya kukeep the youth busy na kukeep mtaa active. Tukiangalia tutasaidiaje mtaa in future. Kuna baadhi ya mafans wanauliza mbona leo hujatembea na Diana? Diana hilo ni launch. Finals itakuwa bigger. Actually finals tunafanya kama concert sababu president ametufungulia inchi. So tunataka tupige concert hapa siku ya finals, na Diana atakuwa na pia wageni wengine wengi. Na understand? Na hiyo siku tunaangalia Madhare ija hapa. Yeah. Bahati, kuna rumors zinaenezwa ya kwamba sasa hivi una support football and music sana. Eh. Kwa nini una support? Ni wewe? Ni mimi baba. Huyu pia tumegrow naye Madhare. Ndugu yangu, na umepata bibi? Nimepata bibi. Oh, ulipata.
Mbona sasa unafocus sana si na football? Support football more than music. Mimi na support mtoto wa Madhare. Kitu mtoto wa Madhare, si kila mtoto wa Madhare anaimba. Na si kila mtu wa Madhare, mtu wa Madhare anafanya futa. Sasa hivi tumefanya football tournament ambayo imelaunchiwa leo officially, finals tarehe 7. Na tunaangalia hata tukichapea na hiyo grand prize na nini hiyo pesa tutapeana. Tunaangalia vile tuta follow up hawa see wafungue mabiashara, tuanze ku teach kuhusu investments and all that. So pia tukimaliza tutaingia ku support musicians on the same. Bahati hapa swali lingine. Yeah. Kuna wakati ambapo ulikuwa na travel kwenda outside alafu ikasemekana kwamba unataka kufanya collab na Justin Bieber. Yeah. Sasa hii hiyo collab imefika wapi? Kizungu ndio inanishinda. Ongea Kiswahili. But of course great things are coming after the album. Wacha tusi disclose sana. But collab ya Justin Bieber na kama? Eh? Nothing is impossible bro. Nothing is impossible. What I mean niliona online hiyo. Lakini wewe ndio litamko akasema kama Justin Bieber. Yeah, yeah, of course. There is something coming with a big American R&B singer. Try say ma very soon. Bahati, kulikuwa na wakati ulisema I will not be helping anymore. And helping. Yeah. Na usije sema hivyo. No, that was music kusign. Yeah. That was signing. Yeah. So what motivated you to do this? No, kuhusu Madhare, Madhare nimekuwa nikifanya projects. Even during COVID, nilifeed over 10,000 families. Na through hiyo, unajua isi mambo na kusaidia ni ku give back kwa ile mta ilinipea. Unaelewa? That's unaonanganiwa mka, kama sahi na Audibets, tunafanya kitu nye tuapata bahati ya biz. Nimeenda Luanda, nimeenda wapi. Tunajaribu kusupport different places. But of course, hati yangu iko kusaidia watu wa Madhare more in terms of business, in terms of ku create you know, self-employment for the youth and all that. Yeah. So it's about kusaidia. Ini about ku give back ile kitu waseo wame. Unajua ni msa menilea. Mi by the way, one of the flats tumezipita hapo, mi nilikuwa nalala hapo na nilikuwa nalala kwa floor kwa mother Mr. Seed, alikuwa naishi hapo. So kwangu nikipita hapo, siangalii kuhusu nikusaidia na saidia, na give back kwa ile mtaili nilea. Bahati, the other day your brother postponed his album launch, ambaye tunajua, pia yeye ni wa humta. Brother mgani? Jose. Oh, ali postponed? Yeah, ali postponed. Na watu wanasema ako depressed. Wewe una message gani kwake? Wanasema ako depressed. Yeah. Na anaogopa ndio maana akaamua basi album postpone. Sijui hiyo sijaisikia, but mimi kila mtu ako na reasons na strategy. I believe atakuwa poa. Bahati na ringtone utamuinvite kwa event yako hii unasema launching kubwa sana. Eto, tutainvite kila msee. Na ringtone, wewe na ringtone mko kwa njia gani? Ni rafiki yangu, ni vile tu yeye anapenda drama. Unajua huyo ni mjamaa asipoongea hata trend. So nanyi mnapenda kumniuliza kumhusu, mnataka kumsaidia. Nanyi mnaona. Nikusema tu. Si, mimi siwezi ongelea. Reason sijaongelea ringtone vibaya ni sababu mimi unajua nikiwa children soma hapa Madhare. Kuna siku nilikuwa star of hope kwa ile side nyingine ya Madhare Children's Home ya ABC Kenya Children's Home. Hiyo miaka na ni miaka almost 20 years ago. Unakumbuka eh? Huyo ananijua. Ah. Tulikuwa na pamoja. Kabisa. Ah. R4J. Oh. Huyo naye ananijua sana. Unaona hiyo miaka Ringtone alikuwa bado mzee na alikuwa bado ana nini. So unaona unaona mimi nikimjibu nakosea na sitaki laana. So you see Rington is almost 50 years old. And it's only that he's trying to be relevant with the teenagers and all that. So guys, let's understand and let's support him. Yeah, asante sana Bahati. Okay. Sawa. Sawa.